Alright, sasa baada ya kumchukua OG pale kwenye airport, next ilikuwa ni kumuendea moja wa wanamuziki wa kike ambao wanatamba nchini Kenya. Simuongelele mwingine, na mzungumzia mwanamuziki kwa jina la Jovio ambaye aliweza kuarrive hapa Moi International Airport muda mfupi tu baada ya OG kuondoka. Na kama kawaida interview tulikuwa tunaruhusiwa kumpigia nje ya nchi hapa, tulikuwa tunaruhusiwa kumpiga interview kando ya hiyo building ambayo ni nje kabisa ya hiyo arrivals. Kama kawaida nilikuwa na wanangu wa nguvu ambao wanajua kuuliza maswali pale. Nilikuwa na mwanangu wa nguvu ambaye ni presenter wa Munga Eva, hapo hivyo ukimwangalia anachangamkia maswali. Video full ambayo iko na maswali utakuwa unaipata kwenye YouTube channel ya kwangu. Huyu ni Captain Nyota. Simuangalie mwingine, namuangalia Captain Nyota. Bila shaka Jovi aliweza kupata siku refu ya kujibu maswali yake, maanake maswali yake yanakata na shoka. Kando yake kulikuwa na kwa nimemleta huyu msichana anajulikana kama nani? Niko nimemleta huyu msichana wa anajulikana kama Jacinta. Jacinta ni new content creator in town. Of course anaitwa Jacinta Kimani. Kama mtaweza kuwatch video, naomba mkimbie pale kwenye Jacinta Kimani trends muweze kuitazama. So hapa na pale Jacinta Kimani pia yeye maswali yake si machache sana. Ukiangalia Jovio anayajibu wakifurahia ki pamoja. Ilikuwa ni interview ambayo bila shaka watu waliweza waliweza kujibamba sawa sawa. Pale nyuma watu walikuwa wana of course arrivals ndio wana internal arrivals, hapo ndio wanapitia. Na hii ni Moi International Airport. Kabisa. Endelea kusubscribe Dadi ya King P Media, number 1 online media station ambayo inakuletea updates zote za politics hapa nchini Kenya. Kama unaona hapo hivyo, security alikuwa amezua sana. Time. And of course, hiyo ilikuwa mida ya saa 8. Kamvua kalikuwa kananyesha, by the way. Usione hivi, mvua ilikuwa inanyesha mbaya sana. Captain Nyota hako nje hapo hivyo ananyeshewa tu. Kamvua kananyesha. Endelea kusubscribe Dadi ya King P Media, nitakuwa narejea na updates mingi zaidi.